Na ndugu mtazamaji, karibu katika Vantawa Media. Leo nimekusogezea vifahamu vyeo vya polisi hapa nchini Tanzania. Ya kama unavyojua, polisi ni jeshi ya kulinda amani Tanzania. Tukianza na cheo cha kwanza ni polisi constable. Huyu constable anakuwa hana chochote katika mabega yake, yani hana cheo chochote kama unavyomuona. Ya cheo cha pili ni koplo, kwa kifupi ni CPL. Kama unavyoona anakuwa na V2 katika bega lake. Na mtu wa tatu anakuwa na sergeant, anakuwa na V3 ya katika bega lake, kwa kifupi ni STT. Na mtu anemfuata anatakiwa anaitwa station sergeant, ambaye kwa kifupi STG, ambaye anakuwa na nyota 3 na ngao ya. Na mtu mwingine anemfuata anakuwa na sergeant major RSM kwa kifupi, ambaye anakuwa na ngao, anakuwa na ngao peke yake katika bega lake. Na cheo kinachofuata ni inspector wakaguzi, ambao wakaguzi mtu mkaguzi msaidizi anakuwa na nyota 1 kwa kifupi inspector. Anakuja mwenye nyota 2, huyu ndo mkaguzi inspector mwenyewe katika jeshi la polisi. Ya mtu mwenye nyota 2 anaitwa inspector, na anemfuatia ni assistant super lieutenant, mratibu msaidizi wa polisi ambaye anakuwa na nyota 3. Hawa maafisa wa juu ya anakuja nani, mratibu wa polisi ambaye anakuwa na ngao peke yake katika mabega yake. Na cheo kinachofuata ni mratibu msaidizi mwandamizi wa polisi SSP, ambaye anakuwa na ngao na nyota 1 kama unavyoona katika mabega yake. Na nimfuatia anakuwa na anaitwa commissioner msaidizi wa polisi ACP, ambaye ana nyota 1 ngao na bibi na bwana katika mabega yake. Na anifuata ni commissioner msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi SACP, kama unavyoona nyota 2, bibi na bwana na ngao. Na cheo kinachofuata anakuwa na mkasi, huyu ni anaitwa naibu commissioner wa polisi, ambaye anakuwa na mkasi na nyota 1. Na anemfuatia kabisa ni commissioner wa polisi CP, ambaye ana bibi na bwana na mkasi katika mabega yake yote mawili. Na huyu ni chief of police force CPF, ambaye anakuwa na bibi na bwana mkasi, na huyu ndo mkuu wa mapolisi Tanzania. Na huyu ndo mkuu wa mapolisi Tanzania, chief of police force CPF, ambaye currently yeye ndo anakuwa na mkasi, bibi na bwana na ngao katika mabega yake yote mawili. Ya asante kwa kuangalia video hii, usisahau kusubscribe kama hujasubscribe.